Kutokana na mjadala unaendelezwa na baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya, one vote, one man, one shilling, baadhi ya viongozi kutoka chama cha ODM wanaendelea kukosoa viongozi hao, huku wakisema wanaosukuma mjadala huo ndio walikuwa katika mstari wa mbele kupinga BBI ulioanzishwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Viongozi hao waliokuwa wakizungumza katika hafla moja huko eneo la Migori walisema watahakikisha kuwa mswada huo upitishwe bungeni. Viongozi hao pia waliomba serikali ya William Ruto kuongezea afisi zao fedha ili kuwaletea waliowachagua maendeleo. Rigathi Gachagua and the MPs of Mount Kenya angushed BBI. How come today they are coming back to tell us all the things that were in BBI? How come today they are coming to ask for one man, one vote, one shilling? We want to tell them, no. Tunawaambia walete hiyo kitu bungeni. Walete hiyo bill bungeni. Tutaiangusha asubuhi na mapema. Sisi jameni ni wabunge, tunawakilisha kina nani? Ama tunawakilisha wanyama wa porini? Tunawakilisha watu kama nyinyi. We are sending a very hard signal to them. We will not support one man, one shilling.